Nézel éppen M-Pesa? És akkor még jön ebbe. Mi cika? Italeta jina gani? Sofia. Imefika ero kama ana? Saa, sancha. Hey, madam. Pansafi. Hey, ni aje bwana? Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Ruiru ni ngapi? Moja. Cheki bwana, usikue hivyo bwana. Nauliza ruiru ni ngapi bwana. Uniambia hata ni pesa ngapi. Nataka kwenda ruiru bwana. Sasa unauliza ruiru ni ngapi ama ruiru ni pesa ngapi? Sasa si unataka kujua ruiru ni pesa ngapi. Sasa kuniambia ruiru ni moja. Je, na mimi najua ni ruiru ni moja na hakuna ruiru nyingine. Hiyo ruiru moja unajua ni chwani. Cheki bwana usiku hivi bwana. Tunaenda na boda bwana. Hata sisi tunakuwa nazo nyumbani. Ruiru ni chwani brother tuende. Okay, hawezi kuwa 45. Nunua ngumu kule ukienda. Cheki bwana usiku hivi bwana. Cheki basi acha sipasi. Ruiru ni chwani. Ni sawa basi uza nduzi tuende bwana. Sawa. Kaa tu. Ah, nikae tu bwana. Kaa kaa. Ah, nice one. Viti bwana. Sasa mbona sasa hapo mimi hapo ndo mimi nafanya kazi. Sasa ndo naelekea kwa nyumba. By the way ulisema wewe ni wa team gani? Mimi ni wa Man U, napenda Man U. Wewe ni wa Man U? Ah, sana jumii ni wa Liverpool. Sitona nikupiga hizo tano. I knew. Eh, nakwambia sasa penye nakaa ni unaona ile nyumba? Hapo ndo mimi nakaa. Eh, hapo si mbali. Nifike huko kwote. Hata wewe haukuwezi. Ama nikajua kana kuchoma sana. Ah. Kama ni jua, I got you. Hata kama hii ni kiraoni, unaweza have it again. Oh, thank you. Let's go. Tutaenda tu, tukipiga tu story. Tukidiscuss. Ni mbali sana? Lakini tunaweza tukidiscuss hizo round tano. Umesema umetoka, lakini pia anyway. Si mbali sana although, let me see what I can do. You know anything for you, eh? Oh, kijana. Uja hapa, simama hapa bana. Shuka. Shuka. Nataka kuulizana maswali hapa na serikali. Kalia motorbike. Yeah. Eh? Tuende. Niona bike. Wewe, chukua bike nyingine, tafuta kitu kingine huko ama uende mguu. Jesus! Man, they never leave you. They have left you behind. Jeje masanzu wa kwende.